nadhani ni muhimu kwa sasa hivi ile ardhi kule kwanza sehemu za Uyoni. Sehemu yenyewe ni ardhi yani mchanga wake ni waku, kama wa beach sand. Na ni una hatari ya erosion. Ikiwa utawezekana kufanyiwe ngome kutoka yani sehemu yote ya Uyoni ili kwamba usiwe na mmomonyoko wa udongo, itakuwa vizuri sana kwa sababu zile nyumba ambazo kwamba ziko karibu na beach zinaweza athirika, kwa msikiti karibu na beach unaweza athirika, na sehemu nyingi ambayo kwamba inaweza kuathirika. Na ni sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni Klembla, pale ilikuwa tayari ni bahari, lakini mwagwa mchanga ule watu ndio wakajenga, na sasa hivi pamestiri watu wengi sana ambao kwamba walikuwa maskini ambao kwamba wako pale wanakaa. Kuna sehemu yani ime expand Lamu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo ni muhimu paangaliwe njia ya kudhibitiwa ile sehemu kwamba isirudi kwenye maji. Kama mkazi wa Lamu, ningependelea serikali ijenge hizo hiyo sea walls kwa sababu inasaidia, kwa sababu maji kivuka huku kwingine watu wanateseka sana, hata kuvuka barabara zingine kuwa ni shida. Kwa hivyo ningeomba ikiwezekana waendelee kujenga hizo sea walls kote kabisa. Zile ngome zina muhimu serikali wajenge kwa nyumba, usalama wa watu na wazee pia wako hapo ndani ya manyumba. Na serikali ikipiga ngome mwanzo mpaka mwisho kwa usalama kwa wananchi, na itakuwa wamefanya jambo la maana. Tunahofu sana kwa sababu sasa kama kule sehemu za Uyoni kule nyumba kule zingine zinataka kufikia maji kufikia huko inakuwa ni shida kwa sababu zingine hazina nguvu. Naona sasa hivyo ikiwezekana ni afadhali sana serikali ifanye lazima kabisa jenge hizo sea walls, watu wapate kupita kwa uzuri bila wasiwasi. Kwa hivyo sehemu za Uyoni maji yaya huka, maji yakipanda sana juu yaweza kuchukua nyumba. Kwa hivyo tunaomba serikali lijengee ngome, yani kulivia maji asipande juu ya majumba kuharibu majumba. Haya, tuseme kwa pata hospitali, kwa pata hospitali limevundika vundika, nataka serikali irekebishe ile ngome vile vile maji nao panda. Kwa hivyo kila mahala pa maji kupanda, taka serikali irekebisha hiyo ngome.